Mama Sarah Obama hii leo amezikwa nyumbani kwake katika kaunti ya Siaya kwenye mazishi yaliyofanywa kulingana na taratibu za dini ya Kiislamu. Mama Sarah ambaye ni nyanyake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama alifariki hapo jana baada ya kuugua kwa muda, huku juhudi zake za kuimarisha elimu zikisifiwa pakubwa, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Laura Otieno. Waombolezaji hii leo walimiminika katika boma la Mama Sarah Obama ili kutoa heshima zao za mwisho kwa Mama Sarah aliyezikwa saa 6:15 kando ya kaburi la mumewe Hussein Obama aliaga dunia mwaka 1975. Rais Uhuru Kenyatta aliwasilisha risala zake kupitia waziri wa masuala ya kigeni Rachel Omamo, akimtaja Mama Sarah kama jasiri ambaye atakumbukwa na vizazi vijavyo. We mourn and pay homage to this visionary lady. Let us also celebrate her life and achievements. Although she has left us, her inspirational life will remain a great legacy to her family and many others who knew her. Viongozi mbalimbali aidha pia walizungumzia ukarimu wa Mama Sarah, huku kila mmoja aliyepanda jukwaa akisimulia alivyofaidi kutokana na juhudi zake. Mama alikuwa ni mcheshi, anayependa watu na anapenda maendeleo. Kwa hiyo kikubwa tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu ili Mungu amrehemu na amweka mahala pema peponi. I remember Mama because of her generosity and warm welcome. She actually treated everybody the same, whether you are her biological child or a child from another lady. Mama Sarah Obama aliaga dunia hapo jana akiwa na miaka 99 alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.